Bwana Prime Minister, sisi wakisi ndio watu sharp kabisa dunia hii. Tadi boigo. Katika mtiani sisi ndio tunatangulia. Lakini unapata wanaanza kutukimbiza ati tumeibia mtiani. Sasa wameharibu matokeo ya class 8. Watoto wameumia. Watoto wengine wanataka hata kucommit suicide kwa sababu mtiani imekorogwa. Walikuwa na harakisha eti wanataka kufanana na vile Magoha alifanya ama vile Matiang'i alifanya. Wameshindwa. Kwa hivyo tunasema mtiani huo urudiliwe katika marking ile ifanywe upya. Jambo lingine ningependa kusema, sisi kama jamii ya Wakisi tunasema hivi, hatuwezi kukubali gavana wetu aendelee kukejeliwa. Wale ambao wanajipanga kuleta motion ya impeachment, tunawaambia hii kisi itakuwa ndogo sana kwenu. Hamtakanyaga hapa mkiendelea na tabia hiyo. Jambo lingine ningependa kusema, Bwana Prime Minister, I would like to address the President of this nation. Mr. President, you have become kisiagi ya uongo. Wewe ulituambia ukiingia utapunguza ushuru. Ukiingia you'll reduce the cost of education. Ukiingia utapunguza bei ya mafuta. Hiyo maneno imefanyika? Na sasa ameendelea tena ameongeza tax ambayo imebadilishwa na makoti. Na ndio tunasema hivi kama watu wa Kisii, we will not allow the president to continually oppress the people of this nation while pretending that he will salvage us from the bondage we have been in. Hatutakubali muendelee kukua na kisingizio ati Uhuru Kenyatta ndiye mwenye makosa. Mmekuwa katika mamlaka kwa miezi 15. Pia nyinyi fanya kitu, tuone mkifanya jambo. Tariboigo. Na sisi tunasema hivi, hapa Kisii 2027, wangapi wanasema kila mjumbe atakuwa ni wa ODM? Na MCAs wote wa kutoka Azimio. Na ni wangapi, nataka tuoneshe kwa mikono media houses zione. Ni wangapi wanasema mtu anaitwa